kitu inaitwa handshake. I want to remind my fellow Kenyans that the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta, mena William, Dr. William Arap Samoei, walikula kiapo na wananchi tukaadikiana MOU. Ya kwamba watafanyia wananchi kazi, na alipomaliza hivyo akasema ya kwamba, mimi nitafanya yangu 10, alafu tupatie William Ruto yake 10. Na mimi nataka muniambie ndugu zangu kama aliongea ukweli ama uongo. Nasema hivyo kwa sababu the betrayal in the city and the betrayal in the Republic of Kenya, moso, starting with the Kikuyu nation, it has come to an end and must come to an end. Must come to an end. Raila alizunguka Kenya mzima, akifanya referendum na mtu anaitwa Mwai Kibaki, the retired president. Alipofanya hivyo akamaliza, Raila alionyeshwa mgongo na mzee akaendelea na mtu anaitwa Uhuru akachukua kiti. Sasa mimi nasikia iko referendum mingine inakuja na tunaikaribisha. Ile sisi tunauliza ni kutaka kujua referendum question ni kitu gani imewekwa pale ndani. What is the meaning of an all-inclusive government? What is the meaning of an expansive government? And by it, I accommodate leader of opposition, the leader of government, and everybody. Tulikula na tulikula kiapo. Kama Daudi na Jonathan, tukasema ya kwamba tutatembea pamoja. I want to challenge my fellow brothers, led by Raphael Tuju, who is the chair, ambaye anaongoza Jubilee, na dugu yangu Morade, ya kwamba bridging, building bridges initiative, na maneno ya handshake, it must include those who are in the government and those ambao wako nje ya serikali. By that I mean, tukiondoa kabila zingine, tukiondoa certain people, through radical statements ambazo haziunganishi taifa la Kenya, tunataka kuanza vita. Najua mmesoma gazeti ya Daily Nation, Council of Elders ya watu wanaitwa wa Kalenjin, wameissue statement. Wanauliza tupunguze tones ambazo zitaleta maafa na shida. Na mimi nitauliza tupendane vile Laikipia tunapendana, kila mtu awekwe pamoja, tujenge taifa la Kenya tukiwa pamoja, bila kukaa ni kamba kuna mtu ambaye anafaa kukua betrayed.